dong lu. Fanya aje. Piki yangu imeishia mafuta na huku chini na huku kwa polisi. Hapana zia ati nilikuwa nimeweka mafuta kidogo. Mimi nashuku ni venye hii jua venye imewaka hivyo. Mafuta ina evaporate kutoka kwa tanka. Na ndio nilikuwa biaga pikipiki haitaki uweke mafuta mingi. Ukiweka mafuta mingi, unajua ukiweka mafuta mingi ndio bado inakunyua. So inatakaga uweke kidogo, inafikia ni venye hakuna, pia yenyewe inajipimia. Niletea dhate. Sawa. Yani guza kavieta hapa. Twende. Nataka tuende. Unajua hata nilikuwa nimekaa pale sana bila kubeba ni kama umetumwa na Mungu. Madam, but nilikuwa nimekaa pale, nilikuwa nasikia kitu inaniambia usiende. Kitu kingine inaniambia niende. Nikajua huyo ni shetani ananiambia niende, but Mungu ananiambia nisiende. Ni kama wewe msichana, Mungu anakupenda sana. Anyways, nadai aje unipeleke kwa ile chemist na kuanga pale. Ona ile junction ukiingia hivyo kwa soko. Zinakuanga mbili, kuna huyu jamaa mwenye huyo daktari mwenye anaanga kichwa nzuri mwenye kunasemekana anga alikuwa amekonga mtoto wake na pan ya kukula popcorn zake. Hapo ama hii nyingine ni nani? Si kuna kuanga humiji wangu huyo mwenye ana ni kama anaanga kichwa nzuri huyo daktari. Nienda chemist ya mtu mwenye ana kichwa mzuri. Sasa ni hiyo nyingine sasa. Juu hata mimi siwezi enda hapo. Wewe unasikia daktari mwenyewe hana kichwa mzuri alafu unaenda hapo? Hapana, sio hiyo. Utaenda hiyo nyingine. Sasa unaona, but mimi naonanga ni watu wanaanga kichwa mzuri, wanafikiria ni yeye hana. Juu huwezi kuwa daktari na hauna kichwa mzuri, si ndio? Ni kama watu wanamuondia, si ndio? So ati ulikuwa unauliza. Utanilipisha aje hapo? Hapo. Madam unajua kwanza unaona please unakaa na unaona venye nimekaa nikikugoja. Hapo unalipishanga 250. 250? Eh. Hapo. Madam, kwani wewe endaje 250? Kwani unalipanga pesa ngapi? Mimi niko na 100. Hadi 100 ni mingi. Sasa nafaa nikupe 70. Niko na 100. Hebu wewe. Madam, na venye unakaa hivi yani venye unakaa hivi na unaishi huku madam na unabagi. Ai. Kalia na 250. Hebu chukua hiyo 100. Unachukua kama unachukua ndudi nyingine. Uko serious? Haya. Madam, acha mchezo. Ongeza. Yaani unataka kuniambia pia wewe unabagi? 100. Ndio. Madam, kwani sasa makosa ni yangu? Sasa unataka nikonge gari ya wenyewe, si ndio? Madam, unajua tu pikipiki yenyewe ziende huko umekaa nyuma hivyo vile. Unalipisha bei kali. Madam, acha mchezo sasa, hata wewe umeanza mchezo. Unawezaje kaa nyuma hivyo vyote, madam? Haya, my dress, my choice. Twende. Your dress, your choice. Alafu ukiwa yule dawa, madam. Ndio hivyo, usonge mbele ama ufike hata wewe. Ala. Unalipa 100 alafu kama unalipa 100 ni ukaribie kabisa. Madam, so karibia. Hadi huku mwisho Madam, acha mchezo. Unajua unaongea umeanza utafanya nianze ku nose bleed hapa madam. Tuenda ama tuende? Situkae ba. Madam, mbona hutaki kusonga mbele? Hivi kwanza nishikilie ama nianguke? Mbona hutaki kusonga mbele? Si nimevaa nguo ndogo. Sasa juu wewe ukitoka kwa nyumba huko unajua hadi sizongi. Kama uzongi hata mimi sizongi.
Rudi kwa nyumba ukabadilisha nguo. Sirudi. Kama nguo ndio inafanya ukae na huko nyuma, ni hizo rudi kwa nyumba ukabadilisha nguo. Utanipata tu hapa. Haya madam kwani hausikii? Haya haya. Situende. Unajua ni kama mimi ni wewe ningekuwa nishaenda. Au nibebi free na kulipa. Ulipisha 250 utaje kunibeba. Si mimi nimekalia kwa nini nimekalia na side? Si nimekalia na katikati. Sio si nimebalance video. Hapo hapo unakuja pia buzoge mbele. Tuenda ama tuendi? Mada kwanza uende ubadilishe. Utaki pesa. Kwanza uende ubadilishe. Kwanza ukumevaa hivi naweza anguka. Kitu naweza nidanganye kwenye confuse niangalie nyuma nianguke. Sitaki. Ndio maana upati customer kama umebangi watu. Eh madam ni kama wewe ni kama umetumwa na shetani wewe ukuje unimalize mimi. Na mimi ni kijana mdogo mwenye najaribu kujilea ni kama umetumwa wewe. Wewe ni kama umetumwa wewe. Madam shika pikipiki uende ukabadilishe guo. Madam hebu shika pikipiki. Uende ubadilishe guo. Uende ubadilishe guo. Ndio ubadilishe guu kuja madam. Na hiyo jua ni kali. Kuna kazi. Aiyaa, kuja kusema ukaribii. Ukose aje kunikaribia na una saa hiyo bado una bagei. Kiongozi. Nini yona sikia niendelea hapa? Mimi nilikuwa nimetulia hapa pale mzuri. Madam akakuja akaniambia mtu wa pikipiki nataka unipeleke kwa chemist. Nikamwambia ni sawa na itakupeleka. Na akaniambia hata ile pesa yako nayo. Lakini sasa nikamwambia kulingana na unajua culture ya watu wa pikipiki kuna venye pale ka dressing code ni nini? Dressing code aje sasa si amekalia pikipiki alikuwa amekalia maji kwa amekalia. Alafu sasa si unampeleka tu anaenda ananua vitu zake na anarudi. Akakalia nyuma sana. Unajua akiwa amekalia nyuma sana anaweza shindwa kuweka balance hapa mbele na tunaweza anguka na juzi yezi taka niangushe madam na unaona ni mtu tu hana. Pikipiki hata mtu akikalia hapa mbele nikuulize mimi nikikalia hapa tutaenda. Okay ni venye sasa unajua sasa yeye ni mzito na huko nyuma sasa kwanza mwanaume akibebwa si anakalianga hapa nyuma. Bwana mwanamke unataka karibia hapa? Unajua bado pale. Nini wale wenye unataka mwanamke akukaribia, si ndio? Hapana pale physics unajua sasa msichana na huko nyuma ni mzito. Atafanya huko nyuma kwa sababu sina adabu. Wewe aenda huko wewe ameniambia sina adabu. Hadi alikuwa ananiambia. Alafu inaweza una harasi msichana kwa nini? Mbona una harasi msichana? Niko na nguo ndogo atinikatoe. Mimi sijamharasi. Ndio unataka songa hapa mbele ukuje kumshika, si ndio? Hivyo ndio ulikuwa unataka songa hapa ndio. Hapana, mimi unataka songa hapo umshike, si ndio? Mimi nimemwambia. Nini wale mnataka mnaenda mkifungia baba bibi za watu bre? Nimemwambia tu avai trouser. Avai trouser alafu akukaribie. Hapana. Unadhani tujui kenye mnafanya anga? Unadhani tujui kenye mungu mnafanya hapa? Eh? Unakushika bibi ya nani? Jamaa. Hapana. Ulinua pikipiki ubebe watu ama ushike shika wasichana. Hapana, sawa basi. Kalia pikipiki utoe kitu hapa. Sasa kalia pikipiki uende. Ah, sawa. Nisiwe kuona umesimama hii stage tena, nisiwe kuona umesimama. Kuna pia. Toka. Toka. Wewe kwa nini? Hii ni maajabu. Hii ni nini? Mtu amenunua pikipiki asumbue watu. Ati anasema ati. Amenunua pikipiki asike nini? Hebu tuende hata tuchukue gari tukupeleke naye. Hii ni tabia gani hiyo? Wewe, do not do that to my wife. I can kill you. Hii ni tabia mbaya. Tunaweza chukua pikipiki na tuuze. Simwambie mimi nani. You don't know me bwana. Kwani wewe ni wapi? Nikwambia mtu avae nguo inakaa vizuri za hiyo hapo. Ele mon barangu. Ana aja. Allah.